amejita kiyaye. Kijana amefika. Tangu asubuhi kijana. Yaani angalia amebeba bagi na kaa kama transformer. Hebu kwanza kuja. Hakuna hata salamu. Tusalimie msuri hivi, namna gani? Sasa nimekusalimia. Habari ya Nairobi? Nairobi kwaje bwana? Iko vizuri. Kwaro si umetembea sana? Ai, lakini sasa kutoka Nairobi niulize. Umepanda gari bila kuvaa maski? Maski? Nilikuwa nimepanda na nimefika hapa chini, au ikachukua. Sasa unajua? Mimi mtu wa Nairobi. Sifai kuchora vitu sana. Lakini mzee, mbona tumesalimia huyo kijana hivyo? Hata atukujiuliza swali. Umesikia habari ya corona? Hii imekuja inaitwaje? Kuna hii corona imekuja mpya, tunaambiwa inakuja mbio mbio. Umesikia? Typhoid bwana. Inaitwaje? Hata kama ni jina gani, si ni corona. Corona tu. Corona ni corona. Corona 3. COVID-19. COVID-19. COVID-20 maybe. 99. Sasa wacha niulize kijana. Sasa tuambie Nairobi ilikuwa aje? Nairobi iko vizuri. Hebu tu si umeniletea kofia. Wacha nifanye. Na wewe umeniletea bai. Sasa nikikuta na kitu unanijangaza. Unijangaza inaweza kuwa kuna pesa ndani. Wewe umeniletea bai. Wewe sasa vingine. Ukifika usako unakuwa na karibisho mzuri. Tunakuwekea. Unajua? Wewe ni mkana. Wacha nikuulize. Sasa Nairobi umekaa huko wiki mbili. Mlikuwa mnakaa na nani? Na chuko. Na chuncheru mwenye ako na zungu kwa hivi. Ai. Hata ndio ulifanyiwa kunyolewa? Nilifanyiwa surgery. Sasa nikuulize. Mzee wacha nimuulize maswali yangu kwanza. Muulize anataka kujua. Pia mimi niko na yangu. Mimi nataka kujua Nairobi iko namna gani. Huyo amefika pale yangu. Iko safe. Kwa hivyo sawa. Wewe endelea kuongelesha yeye nifiche hii kofia. Sasa Nairobi. Nairobi ni kutembea ulitembea. Mpaka ukasikia msuri. Na hivyo ndio inafaa. Sasa unajua saa zingine inafaa mtu wa unatembea. Ndio unatua msafari msuri. Mtu akiwa mdogo unafaa utembee. Ujue mahali. Ndio sisi kwa si ukuje ututembeze pia. Iko tumekuwekea swali na kuuliza Nairobi ulitembea wapi? Nilitembea. Nilikuwa nimepanda kwanza gari. Ndio nikafika pale inaitwa. Mimi najua ni Dagoreti unatafuta. Hiyo jina ilikuwa ime. Dagoreti sababu Dagoreti constituency. Dagoreti constituency. Nani alinipigia simu unajua? Niambiwe kile kitu. Tunajua ni vile tunakupima tuone kama wewe ni mwerevu. Magari zinapita tu. Tu wapi? Kwa hewa gari kwani gari inatembea kama ndege? Unajua mjo huyo. Usituone tu kwa hapo usaku utanya tu. Gari huwezi pita wa juu. Acha niwaambie. Barabara ya juu. Ile ya ghorofa. Sile sinapita juu. Alafu zingine. Sikinona Nairobi. Kwa nini nyinyi mnachua ni mfurahi hapa na mimi nachua ni warofu? Atukatai wacha nikuulize sasa. Hivi mimi ndio nachua hii. Ulionaje hapo? Hapo. Hiyo magari inatembea namna gani? Ile vitu vyo. Ngine narudi, ngine kiana, ngine kirudi, ngine kiana. Mzee nikuulize. Si unajua huyu Simba Rat. Hiyo tena ndio nilikuwa natafuta sasa tumekuja kwa gini. Simba Rat. Niliulizana mkuu kwa hiyo swali. Ile mwene Simba Rat. Simba Rat. Simba Rat. Ndio barabara. Na mimi ndio barabara. Uko tu. Aliniambia ni Mkisi. Simba Rat ni Mkisi. Alitengeneza barabara ya kuchu. Na ameenda kutengeneza Nairobi. Sasa tutafanya namna gani kusema ukweli mzee? Unajua uenda ikawa Simba Rat amechukua akili yote huko Nairobi. Na yeye ni Mkisi, imagine Kisii. Na hapa Kisii unajua kura ndio inaenda kupiwa next year sasa. Na siku zimepaki ni kidogo. Kidogo sana. Huko juu unajua yeye ni mheshimiwa MP. Kwa nini Simba Rat azikuje Kisii? Unajua hiyo tunaongea kama mzee, wachana na uzoko kwanza. Kama ikiwezekana si akuje Kisii hata kama ni kusimama kiti ya ugavana. Achukue kiti ya ugavana. Atutengenezee barabara kama hizo za Nairobi. Hii kijana amesema. Ni kweli. Sile zinapita juu za korova. Yeah. Akitengeneza hiyo Nairobi unajua? Kiti ya kwanza Nairobi ni city. Ni city. Sababu ya hiyo barabara. Barabara ya korova. Mombasa ni city. City. Iko na hiyo barabara ya korova. Na juu. Juu si ulisikia? Nakuru. City.
City, sindio? City. Sababu ya parapara ya goroba. Alafu akitengeneza Kisii parapara ya goroba, itakuwa City. Kwa hivyo Kisii itakuwa City ya ine. Hapa Kenya. City. Nana. Nasa sena mbae. Sio ya ine, ya tano. Tu Kisumu hiko. Kisumu nae, hiko nae. Nyewe. Sasa. Sasa ine. Zimbarati. Sasa anafanya. Anafanya kuja pia Kisii. Akuja Kisii. Simba Arati. Haya, safari njema kijana. Hivyo.